Karibu tena, na huu ni mwendelezo makala kuhusu mastaa mbalimbali ambao mwafahamu kupitia kazi zao, lakini hujafahamu wao halisi ni nani na wanafanya nini. Makala leo tuko na star wa tamthiliya ya Devi, ambaye inajirushwa kupitia Azam tu kama ambavyo inajulikana kama Devi, na yeye mwenyewe kiigiza kama ndio Devi mwenyewe, yani mwigizaji kiongozi wa tamthiliya hiyo. Makala hii tumekuandalia uweze kumfahamu Devi ni nani, anafanya nini na anajishughulisha na nini. Alizaliwa tarehe 26 March mwaka 1984, ana umri wa miaka 39, yani bado mwaka mmoja tu aweze kufikisha miaka 40. Majina yake kamili aliyopewa na wazazi wake ni Shahir Nawaz Sheikh, ambaye ni mwigizaji kutoka nchini India, ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kuigiza tamthiliya mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya vizuri tangu ambapo ameanza kuigiza tamthiliya hizo. Historia yake kamili ya Devi maishani mwake, alizaliwa huko Bagdawar, Doha, Kashmiri, na ilikuwa ni mwaka 1984. Ana ndugu wawili ambao ni wa kike, mmoja anaitwa Elifa na mwingine anaitwa Ifrahi. Alimaliza masomo yake katika chuo kikuu cha huko nchini India katika masuala ya law. Alisoma Bachelor of Law kwenye chuo kinachojulikana kama New Law College kilichopo huko nchini India. Maisha yake binafsi ya kimahusiano, mara baada ya kuweza kudate na watu mbalimbali, mwaka 2020 Oktoba 19 alimuoa mwanamdada anayejulikana kama Ruchika Kapoor. Ilikuwa ni ndoa ya kimahakama, na mwaka 2021 tarehe 9 mwezi wa 9 walifanikiwa kuweza kupata binti mmoja anayejulikana kama Anaya. Hivyo Devi na mtoto mmoja wa kike anayejulikana kama Anaya. Kariera yake ya uigizaji ilianza mwaka 2009, ni zamani kwelikweli. Mara baada ya kuweza kumaliza masomo yake ya sheria, aliamua kujiingiza kwenye kariera ya upigaji picha, na baadaye akaingia kwenye masuala ya uanamitindo kabla ya kufanikiwa kupata nafasi ya kuigiza masuala ya television, hasa kwenye tamthiliya, na tamthiliya yake ya kwanza ilikuwa ni Care Must High Life. Baada ya hapo, ilipofika mwaka 2011 ndipo akapata nafasi ya kuigiza kama mwigizaji kiongozi kwenye series moja inayojulikana kama Navi Naye. Hapo ndo ikawa mwanzo wa mafanikio yake kwenye masuala mazima ya uigizaji, na mara baada ya hapo akaendelea kuigiza tamthiliya mbalimbali ambazo zilifanikiwa kuweza kushika hatama nchini India, mpaka hivi leo akafanikiwa kuweza kuwa mtu maarufu. Tamthiliya hii ya Devi aliigiza ilikuwa ni mwaka 2017. Ni tamthiliya ya zamani kidogo, lakini ilifanikiwa kuweza kujulikana ndani na nje ya India. Kwenye vyombo vya habari, Devi ni miongoni kati ya wasanii ambao wanashika na kukonga mioyo ya vichwa vya habari vya waandishi mbalimbali kutokana na umaarufu wake aliojizolea kupitia uigizaji. Maisha yake binafsi, mafanikio yake mengi ameyapata kupitia uigizaji, ambapo ni miongoni kati ya wasanii kutoka nchini India ambao wamefanikiwa kuweza kutengeneza hela ndefu kupitia uigizaji, wakiisha maisha mazuri na kufanikiwa kuwa miongoni kati ya mastaa ambao ni maarufu zaidi na waliofanya vizuri zaidi huko nchini India. Hii ni sehemu ya kwanza ya makala kumhusu Devi. Sehemu zingine za makala mbalimbali zinakujia. Cha kufanya, bonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kengele, ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziweka.